nimeshakwambia aje. Yaani mimi kazi unafanya kazi ya kunilisha uje, tunanyonyesha uje. Mke wangu, hivi kweli umeamua kabisa utoke huko nje utangaze kwa majirani? Yaani kila siku asubuhi uje, jioni uje, kila siku unafanya kazi ya kunipa uje tu, mimi nataka talaka yangu. Mimi hujaniokota chini ya mtu, umenitoa kwa zangu, babangu na mamangu. Mimi naondoka nenda kwa mamangu. Sio okay. Kwa hiyo mke wangu umeamua kabisa, yani serious? Yaani mimi naondoka kwa mamangu. Wewe umeamua ndio kwa mamangu. Ndio naenda kwa mama. Subiri. Kwa hiyo unakwenda kwa mama? Sasa ndio kwa mama yako. Subiri nimekwambia, hey. Yaani mimi kila siku kwa wangu. Kwa mke wangu, wewe kama umeamua wewe ndio kwa mamako. Sasa unavaa viatu unaenda wapi? Sasa kwani mimi wewe sio ndio kwa mamako? Kwani wewe umeambia mimi mamangu nimezika? Yaani wewe unaenda kwa mamako na mimi naenda kwa mamangu. Sikiliza, funga mlango, kila mtu avae begi aondoke kwa mamako. Mamangu anaondoka, watoto tutaacha na nani? Mimi naenda kwa mamangu. Wewe unaenda kwa mamako. Watoto wataenda kwa mama yao. Eh? Naleta masuala, beba begi, funga mlango, kila mtu kwa mamake.